Sasa tudunde dunde viwanjani. Maandalizi ya mashindano ya mbio za Safari Rally ambayo yameratibiwa kuandaliwa baina ya tarehe 24 na 27 Juni mwaka huu yanakaribia kukamilika. Akizungumza wakati alipoandamana na wanahabari katika ukaguzi wa mkondo utakaotumiwa, afisa mkuu wa mbio za Safari Rally Phineas Kimathi alifichua kuwa kituo cha kuhudumia magari kinachojengwa katika shule ya mafunzo ya huduma ya wanyamapori ya Naivasha kinakaribia kukamilika. Kituo hicho kitatumiwa na washiriki wa mbio hizo za magari duniani kurekebisha magari yao, na mkandarasi anafanya kila juhudi kukamilisha jukwaa la kisasa la rais ambalo linapakana na kituo hicho. Kimathi, ambaye pia ni mwenyekiti wa shirikisho la mbio za magari nchini Kenya, alibaini kuwa eneo hilo la huduma litabadilika kuwa jiji kubwa la aina yake, ambapo timu za WRC zitafanya shughuli zao nyingi zitakapowasili. Kurejeshwa kwa mbio hizo kwenye kalenda ya mbio za magari duniani awali kulipangwa kufanyika mwaka jana, lakini iliahirishwa hadi mwaka huu kutokana na janga la virusi vya corona. Mkondo maalumu wa mbio hizo utaandaliwa katika uwanja wa Kasarani, ilhali mkondo mkuu utaandaliwa katika mbuga ya wanyamapori wa Elsgate. Mikondo mingine itaandaliwa katika sehemu ya Elementaita, Sleeping Warrior, Loldia, Malewa na Kendong, miongoni mwa nyingine. Daniel Mwendwa, Darubini Sporti.